Kwenye michezo, mshambulizi wa timu ya Uingereza Liverpool Divock Origi yuko humu nchini baada ya kukosa nafasi katika timu ya taifa ya ubeleji inayoelekea Urusi kwa kombe la dunia. Origi ana asili ya Kenya kwani ni mwanawe aliyekuwa mshambulizi wa timu ya Harambee Stars Michael Koth. Mwanaspoti wa Nipashe Bernard Ndong hii leo alipata fursa ya kuzungumza na Divock. Well, Divock, najua kwa mashabiki wengi hawajui kwamba unaweza kuongea Kiswahili. Najua ukikutana na watu alafu unaweza kuongea Kiswahili, najua hisia zao zinakuanga za kufurahisha. Flemish, na kuongea Kiflemish, so na pia Swahili yangu haiko perfect, but at least naweza kujiexpress, naweza kuongea na watu. Na watu kuanga surprise, nasema kumbe unaongea Kiswahili, nasema of course, kwa nyumba si unaongea Kiswahili tu, so this year na sichezi World Cup, so ni feel tayari kuna 42 days at least naweza travel kidogo nione, so nikasema lazima nikuje Kenya. Ugali, pilau, all the nice things, lakini pia nafaa kuwatch diet yangu. Siwezi enda too far, but yeah, nima miss a lot pia kuona hiyo family, nikiona maanti zangu, maanko zangu, ni na feel hiyo love, na blood yako pia, ukiangalia around, unatembea Nairobi, unasema okay, niko Kenya. Kenya naona wa Kenya, so niko happy, niko very happy. Pia football. Football pia ilikuwa na pre-season, very short after the season kumaliza, so ilikuwa difficult kidogo say na World Cup, Euros. Divock Origi huyo ambaye ni raia wa Ubeleji akizungumza lugha ya Kiswahili hapo. Alafu wewe Mkenya hapa ati sijui Kiswahili.